Nataka nipate take yako hasa. Mwaka huu ni mwaka uchaguzi, hali ya kisiasa nchini unaionaje hasa? Sawa. Na kama ulivyosema tumetoka kuongelea issue ya peace deal ya Israel na Palestina na tumeichambua kwa urefu wake. Watu wanaweza kashangaa kidogo mazingira yamebadilika, t-shirt nini. Wanatakiwa wajue kwamba unajua hizi kazi pia wanapenda watazamaji wetu wajue mlolongo wake, kwamba tulikuwa karibia masaa matatu. Kabidi watu tusitishe, watu waende wakapige nguna moja ya maana sana huko. Umeona japokuwa mimi naambia tu kwa faida. Mimi nimefunga siku 14 na sio kufunga kiibada. Nimefunga kwa sababu ya detox. Yaani siku 14 mfululizo sili mchana mpaka jioni, na ikifika muda kula na kula tende na korosho na mayai basi kwa siku 14. Nataka nifanye detox. Hilo mimi ni shahidi, watazamaji nitawaambia kwa sababu nimekukaribisha sana chakula umekataa. Ule ugali ulikuwa sio mchezo. Alafu na ile kuku alivyochomwa vizuri na ile kachumbari nilikuwa nani, lakini ndio hivyo. Kuna msimamo. Kwa hiyo so tukirudi kwenye swali, umeuliza swali kwamba hali ya kisiasa nchini mwaka wa uchaguzi huu unaionaje hali yetu hapa nchini? Sawa. Mara mwisho tuliongea nawe na nadhani ndio exclusive pekee ambayo niliongea. Nikasema nitaongea lakini sitarudia tena kuongea kuhusu mambo ya siasa nchini. Na nikafafanua yale makundi na kwa hiyo nimeongea na nabaki na msimamo wangu. Kwa hiyo nilishaongea, watu ambao walishanielewa wamenielewa, sitozungumzia tena siasa za ndani kwa sababu niliona niwafahamishe watu kitu ambacho mimi nakiona, ambao wanaona wamefaidika nacho sawa, lakini niko busy na mambo mengine. Yes, kwa hiyo mambo ya siasa ndani ya nchini kwa sasa nishaongea, siongei tena. Ngoja basi sawa, unatiki au hutatiki? Mimi tangia nimefikia umri wa bale mpaka leo sijai kupiga kura. Kabisa. Na wala sitokuja kupiga kura. Kwa nini? Tunatofautiana uelewa. Mimi ni mtu ambaye nimewekeza sana katika kujua mambo kwa undani wake. Kwa hiyo naelewa undani wa mambo, naelewa siasa, naelewa sana wanasiasa. Naomba nasisitiza, utakapo kata hii hakikisha umeweka swali na maelezo ili watu wasije wakaichukua ndivyo sivyo, wakaitafsiri ndivyo sivyo. Na ieleweke hii ni mimi binafsi. Umeona? Huwa sijihusishi na mambo ya uchaguzi. Umeona? Kwa hiyo sito naendelea na msimamo wangu. Ieleweke, sio maalum kwa sababu hii. Miaka yote iliyopita sijai kujihusisha. Mimi niko busy katika mambo yangu ya mwenyewe ya kujiendeleza. Kwa hiyo huo ndo msimamo wangu mimi. Lakini watu wataelewa tofauti. Nasisitiza, wanaoenda kutiki wakatiki, wasioenda kutiki wasitiki. Yani watakaoenda kupiga kura wakapige kura, wasioenda kupiga kura wasiende kupiga kura. Ni maamuzi yao binafsi, si mwambii mtu aende asiende. Mimi kwa sababu umeniuliza ndo maana nikakwambia kwamba mimi binafsi miaka yote na sijawahi kujihusisha na upigaji kura. Okay, sawa. Pengine wanaotiki wanafahamika, wataenda na vyama vyao wanafahamika. Kuna upande ambao wenyewe hawatiki na wameenda mbali, wamesema kwamba Oktoba 29 wataandamana hasa. Wao ushauri wako kwao unaambiaje hasa? Na wewe wako kuhusu siasa umezungumza. Sawa. Kwa hiyo nadhani hapo umeainisha vizuri. Wapo ambao wameshasema wataenda na watapiga kura. Nadhani maelezo yao yamenyooka. Wapo ambao umesema kwamba wamesemaje? Hawataki kabisa uchaguzi, kwa maana wenyewe hawataki uchaguzi ufanyike bila reforms, na amesema kwamba bila reforms kwa maana wataandamana, ndio kila ambacho wamechokizungumza. Sawa. Kama unakumbuka last time nilivyoongea nikasema kuna protocol za kufuatwa na mimi jinsi ninavyofuata protocol. Ninachoamini mimi kwamba kila mtu ana akili zake binafsi, kila mtu ana maamuzi yake binafsi, na ndio maana moja ya masharti ya mpiga kura ni uwe na akili timamu. Sio mwendawazimu, uwe umeshabale kwa maana kwamba akili yako imepevuka. Kwa hiyo maamuzi ya mtu anayoyafanya yanatakiwa yafanywe achague mwenyewe. Umeona? Na nikagusia baadhi ya watu na nikaongelea watu wawe makini wasitumike. Lakini
Umeniuliza swali, ushauri wa watu. So, cha kwanza, kwa uelewa wangu mimi mdogo, ni kwamba kwanza, kupiga kura ni haki ya msingi ya kikatiba ya kila mtu ambaye amekidhi vigezo vya kupiga kura katika nchi zote duniani, ikiwepo nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ieleweke. Cha pili, kila mtu ana maamuzi yake binafsi. Ndio maana kila mtu anaenda kuchagua anachokitaka. So watakaoenda kupiga kura ni maamuzi yao. Wasioenda kupiga kura hawafai. Na wale ambao hawatoenda kupiga kura ni maamuzi yao. Wasione wale ambao wanaenda kupiga kura hawafai. Na kama nilivyosema, upigaji kura ni haki ya msingi ya mtu. Usimzuie mtu kutekeleza haki yake ya msingi. Kwa hiyo kama wewe upigi kura, usimzuie yule ambaye anaenda kupiga kura. Cha kwanza. Cha pili, umeongelea swala la maandamano. Naamini kwa uelewa wangu mimi, japo sio mwanasheria, lakini nimesikia wanasheria, kuandamana ni haki ya kikatiba. Kama vile anaenda kupiga kura ana haki yake ya kikatiba. Sawa. Lakini kama vile anaenda kupiga kura kuna utaratibu anatakiwa ufuate. Kama vile leo hii mimi nikitaka kwenda kuweka hela benki, kuna utaratibu. Natakiwa nipeleke form kama ni serikali za mitaa, nijiandikishe, ni sign, nipeleke picha pale, nifungue, alafu nifuate sheria na vigezo vya mtoa huduma wa benki. Au nikitaka kuwa na kununua line ya simu, utaratibu ni huo. Au leo hii nikitaka kwenda kununua nyumba, hela ni ya kwangu, na anaitaka kuniuzia nyumba, hela ni ya kwake, kuna utaratibu ambao unatakiwa kufanyika. Sawa? So, kwa hata mpiga kura kuna vigezo na masharti anatakiwa akidhi. Nadhani kuna ile ya kujiandikisha, mtu amejiandikisha, kuna kitambulisho na vitu kama hivyo. Kwa same thing kwenye maandamano pia kuna vigezo na masharti vya kuandamana. Vigezo gani hivyo? Na bahati nzuri niliongea na mbobezi mmoja ambaye yuko kwenye vyombo vya siwezi nikasema kwenye ambaye ana ujuzi wa mambo ya maandamano. Tukafanya interview ya sauti, yeye yuko Katavi huko, akaelezea protocol nzima za maandamano. Umeona? Na zipo kwenye YouTube channel yangu DJ Smart 255. Kwa hiyo nadhani mkitaka, kama sikosei, ukitaka kuandamana inabidi ukapate kibali. Kwa hiyo unaenda, unaandamana, unachukua kibali, unapewa, na ukishapewa kibali ni wajibu, kama sikosei, wa mamlaka kuhakikisheni usalama wenu. Unatakiwa kulindeni. Yes. Na naamini kwamba inatakiwa iwe ni maandamano ya amani. Umeona? Kwa hiyo naamini ni haki za watu kuandamana. Ninachoweza kushauri kwamba wafate utaratibu. Kwa sababu kama nilivyosema, mimi sio mjuzi wa sheria, lakini nadhani ni haki yao. Kwa hiyo ni kufuata utaratibu. Vigezo na masharti vinavyotakika kufuatiwa. Hiyo ni moja. Ila kuna jambo moja la msingi sana ambalo ningependa, na hii ni kitu ambacho nimekuwa najitrain muda mrefu. Kuna swali moja la msingi sana ambao wanaliuliza kwamba then kisha, yani maana yake nini kinachofuatia? So wanaenda kupiga kura, wanaenda kumpigia kura, akipita nini kinachofuatia? Sawa? Wanaenda kuandamana, au kishaandamana nini kinachofuatia? Umeona? Okay. Kuna watu ambao hawataki walioko madarakani waendelee kubaki. Then nini kinachofuatia? Kuna watu ambao wanataka walioko madarakani waendelee kubaki. Wanatakiwa jiulize nini kinachofuatia? Kwa sababu so far nchi yetu imebarikiwa amani. Katika hilo kuna
ya kwanza kulia chini. Kulia. Hiyo. Kwa hiyo utakata hichi kipande. Tumebahatika kutokuwa ni nchi yenye vurugu, kutokuwa kwenye nchi ya nani. Sasa naomba tujiulize maswali. Na naomba tuelewane. Nimeelewesha kwamba kila mtu ana uhuru, kila mtu afuate akili yake, kila mtu afanye maamuzi yake. Sawa? Ila kuna maswali ya kujiuliza, then what? Mfano, ni maandamano ya siku moja, ni ya masaa mawili, ni ya siku 3, ni ya wiki, ni ya mwezi, au ni ya nusu saa. Hiyo lazima ujue ni ya muda gani. Sawa? Cha pili, kwenye msafara wa kenge wa mamba na kenge wanakuwepo. Sawa? Kabla sijaanza kuongelea hilo, tuelezee kitu kimoja. Tuchukulie tu mfano. Maandamano labda yameenda siku 3 au wiki. Sawa? Watanzania wengi tunaishi paycheck per paycheck. Yaani nikimaanisha wengi, acha wachache ambao wana uwezo. Wengi hatujawa na balance kubwa ambayo inaweza ikatusukuma siku 90 au miezi 3 bila kuingiza kipato. Sawa? Tuanze, let's say kama mama ntilie. Mama ntilie leo anatoka ananunua, anaenda na uza chakula, apate hela yake. Sawa? Apata faida yake kidogo, kesho pia afanye. Je, yule mama ntilie anaweza kasurvive wiki nzima bila kufanya kazi, bila kuingiza kipato? Ni ngumu. Tuangalie daladala. Daladala ni watu ambao wanajiingizia kipato chao siku kwa siku. Kwa hiyo ajiulize, kusipokuwa kuna kazi kwa muda wa wiki moja nzima, je, nina uwezo wa kusurvive wiki moja nzima au wiki 2? Au labda ni mwezi. Je, nitaweza kusurvive mwezi mzima bila kujiingizia kipato? Tuchukulie Kariakoo na mifano mingine ya masoko. Kuna watu wana nyanya, vitunguu, viazi na vitu kama hivyo, ambaye kila siku akienda pale anatoa bidhaa yake, anauza, anamaliza, ananunua nyingine. Kama imebaki leo, zinaweza zikadumu siku 2-3, zikizidi zitakuwa masaro, zitatumika kwenye nani. Je, ikifika wiki nzima hajaweza kufanya biashara, ataweza kusurvive? Umeona? Kwa hiyo kuna baadhi ya maswali ambayo pia tunatakiwa tujiulize, then what? Kisha kitu gani? Hicho ni kitu cha msingi sana ambacho tunatakiwa tujiulize. Watu ambao wameamua kufanya hivyo wajiulize, then what? Naweza nikasurvive? Kuna madereva bodaboda wengi ambao wao waga akitoka asubuhi afanya kazi, mwisho wa siku ndo amekusanya hela yake. Kama ana mahesabu ya kumpelekea bosi, anampelekea bosi. Kama kuna mahesabu, kama kuna deni analipa au kitu kama hicho. Kwa hiyo akikaa wiki nzima anaweza kusurvive bila hiyo. Umeona? Sababu ikitokeaga bahati mbaya mtu kapata ajali na ana mkataba ule ambao anatakiwa apeleke, anayumbaga. Bosi mwingine hakuelewa, mwingine hakuelewi. Na hii ina vitu vingi na effect. Sio tu madaladala, bali usafiri, mabasi ya kwenda mikoani na vitu kama hivyo, na biashara nyingi ambazo zinategemea income ya day to day. Kwa hiyo watu wanatakiwa pia wajiulize, then what? Na ikitokea hivi naweza nikasurvive kwa muda gani? Hayo ni maswali tu ambayo nimeyaweka, mtu akae ajifikirie. Unaona? Okay, niulize alafu nitaendelea. Okay, sawa. Nataka nikuulize kitu kimoja. Maswali ambayo umejiuliza. Kuna mtu anajiuliza hasa, maandamano ni njia sahihi ya kuwajibisha uongozi? Na kwa fikra kwamba unaofahamu kidogo upeo wako wa nje, hasa kuna mataifa mengi yamesha kufanya maandamano, kila ambacho wananchi waga wanakitaka baada ya kuandamana waga wanafanikisha? Kuna baadhi wanafanikisha, kuna baadhi hawafanikishi. Maandamano ni protest, ni kuonesha hamkubaliani na iwe ni sera, iwe ni kitu kilitokea, au kuna maandamano aina tofauti tofauti. Kama unakumbuka BLM, Black Lives Matter, zilitokea baada ya mmoja watu weusi alimbali kanyagwa na polisi, ile ikaleta vurugu. Umeona? Na baadhi ya vitu vingine. Kuna baadhi ya maandamano yanaweza katokea kwa sababu ya tukio moja inaweza katokea kwa sababu ya sera. Mfano kama wenzetu Kenya.
Walikataa kwa sababu ya sheria ambayo ililetwa kuongeza kodi na baadhi ya sheria zingine, vitu kama mkate na vitu kama hivi, ndio ilipelekea hile. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima kwa hiyo kuna baadhi ambayo huwa yanaleta matokeo, kuna baadhi ambayo hayaleti matokeo. Ila kuna kitu kimoja cha muhimu sana. Kama nilivyosema, sheria na katiba inaruhusu maandamano. Ina utaratibu wake. Na ina utaratibu wake kwa sababu ya kulinda amani za mwandamanaji na usalama wake, lakini kulinda amani na usalama wa watu wengine ambao hawajihusishi. Sasa kitu kimoja tu ambacho mimi kinanitia wasiwasi ni kwamba iwapo kuna makundi, ndio maana nikasema kwenye msafara wa mamba na kenge wapo. Kwenye watu wanaweza kawa na amani, ndani yake wakaibuka magenge ya kihalifu. Umeona? Tunakumbukaga hapa kuna kipindi kulikuwa kuna panya road. Na ile ilikuwa sio maandamano, sio chochote. Umeona? Ilikuwa kipindi kabisa cha kawaida, lakini walikuwa naibiwa watu, wananyang'anya watu, wanachoma watu vitu, let's say wanaumiza watu kwa ufupi. Sawa? Kwa hiyo ilikuwepo. Sasa wizi umeupo hata kipindi cha amani, na ni kitu ambacho kinasikitisha. Lakini hiyo ni fursa moja kubwa sana ya hayo makundi kufanya uhalifu katika njia ambayo ni kubwa zaidi, at a bigger scale, bila kuzuiliwa. Kwa sababu juzi nadhani tulisikia mabasi yale yaliyopigwa mawe. Mimi kwa kweli ninavyojua Tanzania yangu, hatuko aggressive, hatuko violent. Mpaka kupiga mawe na kuharibu miundombinu, na kama ndani kuna watu kuhatarisha sijui taifa langu kuwa na hilo. Nishajua mara kadhaa utasikia Kimara watu wamegoma. Migomo ipo. Hiyo ni normal na ni haki yao. Na sidhani kama ishaikuwa na matatizo. Lakini ile ya kuanza kuwa aggressive ile, hiyo inauliza sana maswali mengi. Na je, ni raia wa kawaida au kuna instigators? Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimebobea katika kujisomesha na kufuatilia how these things happen. Regime change, leo ukiniuliza kilichotokea Libya, jinsi ilivyochezeshwa na mtiririko mzima, na ile nilikuwa ni operation ya CIA, sawa? Color revolution, sawa? Kilichotokea Ukraine, jinsi kina Victoria Nuland na wengine walivyo plan na kuweka instigators na kutrigger na kuweka watu wa media na vitu kama hivyo. Kwa hiyo I know jinsi vinavyochezeshwa. Kuna baadhi ya vitu naweza nikasema hii ni kawaida yetu, lakini hii sio kawaida yetu, sawa? Sasa shida ni kwamba kwa sababu inapotokea maandamano, vyombo vya usalama vitakuwa busy katika kudili na maandamano, kudhibiti na kuhakikisha usalama. Itatoa fursa gap ya maeneo mengine kuwa na mapungufu ya ulinzi. Sasa pale inapotokea makundi ya kihalifu wakateka advantage, wakaanza kuvamia nyumba, wakaanza kuvamia biashara, wakaanza kuvamia watu, kuiba na kuteka na kubaka na kufanya nini, hapo ndio ile swali lilikuwa najiuliza, then what? Umeona kwa sababu inaweza katokea pia. Sio inaweza, naamini itatokea. Yani from my experience na instinct zangu na indicator zangu, kwa sababu juzi tu ndio kilichotokea Kenya. Kuna waandamanaji ambao walikuwa wenye amani, lakini ndani yake kulikuwa kuna wezi, kuna vibaka, wamevunja maduka ya watu. Sasa lile duka la mtu unamvunjia wewe, limekukosea nini? Wewe shida yako ni serikali na sera iliyopitishwa. Mwenye duka yule kakukosea nini? Kuna nyumba zilivamiwa, kuna watu waliibiwa, umeona? Alafu on the other hand, kuna baadhi ya wafanyabiashara wana vyombo vya moto wanalinda. Kwa hiyo walivyojaribu kuingiliwa, wakawasha moto, wakadondosha baadhi ya watu. Sasa hapo inakuwaje? Unajua kuna scenarios inabidi tufikirie kwa ukubwa wake. Umeona Kwa hiyo itakapotokea wametaka kuvamia nyumba fulani alafu wakakutana na mtu kadondoshwa, inakuwaje? Je, itageuka mob justice? Okay. Vyombo vya usalama vitadili vipi? Umeona Kwa hiyo nataka tu ikumbukwe, simwambii mtu aandamane wala asandamane. Simwambii mtu atiki wala asatiki. Sawa? Mimi
DJ Sma kama mtu ambaye ni mchambuzi na watu wengi huwa wanapenda uchambuzi wangu, najaribu tu kuweka picha halisi waiangalie kwa upana wake, wasiangalie narrow minded, isiwe tano. Sawa? Kwamba je, iwapo maandamano yataenda wiki nzima, watu wataweza kusurvive, kina mama ntilie, kina let's say daladala, bodaboda, pikipiki, wauza nyanya, vitunguu, wafanya biashara, umeona? Je, wataweza kusurvive wiki moja, wiki mbili? Sawa? Je, hali ikigeuka ikiwa ya wameandamana watu kiamani, wakaingia watu ambao ni wauni, organized criminals, wakaanza kufanya uhalifu mitaani, what do we expect? Na ikitokea baadhi ya watu ambao wakaanza kulinda mali zao na kutumia vyombo vya moto ili kujilinda, wakadondosha watu, inakuwaje? Umeona? Kwa hiyo najaribu tu tuangalie kwa upana wake. Sawa? Kwa hiyo kila mtu ana uhuru wa kufanya alichofanya. Kila mtu ana uhuru wa kutumia haki yake ya kikatiba. Sio kufanya anachokifanya. Haki yake ya kikatiba. Alafu pia kuna kitu kinaitwa obstruction. Usimzuie mtu ambaye kama kaamua kwenda kutiki. Usimzuie. Wewe kama umeamua goma katika misingi yako kwa kufuata vigezo na masharti na utaratibu, ili kila mtu atekeleze wajibu wake wa kikatiba kihalali. Sawa? Ila ninachowaambia, kuna watu ambao watatumia fursa kufanya uhalifu. I can see and I can tell. Na natumai vyombo vya usalama vimejipanga kwa hiyo. Kwa sababu ikitokea alafu vikashindwa kudhibiti, lawama nitawatupia wao. Yani wanatakiwa wawe na uwezo wa kudhibiti wahuni watakaotumia nafasi hizo kuiba. Kwa sababu it's true. Alafu unajua mimi kinachonisikitisha ni kitu kimoja. Watu kuunga mkono kilichofanyika ni Magomeni ile kupiga Magomeni. Yes. Ndio hicho nilichoongea mwanzo, nikataja yale makundi. Sawa? Yes. Nikaongelea, I was very specific, na ilikuwa kabla hata ya mwendokasi kutokea. Nikasema kuna watu ambao wako tayari kutumia means to justify the end, kwamba wako tayari kutumia njia yoyote hata kama ni mbaya kufikia malengo yao. Ingekuwa kweli mtu ni mwanaharakati wa kweli na mzalendo, alitakiwa aseme una haki ya kugoma, una haki ya kuandamana, hauna haki ya kuharibu miundombinu ya kiserikali, kwa sababu ile miundombinu ni ya kila Mtanzania ambaye analipa kodi. Kila Mtanzania ambaye analipa kodi, ile ni haki yake. Huna haki ya kuharibu miundombinu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ni mali ya kila mtu. Na ndio maana wale wanaoiba wanatakiwa wachukuliwe hatua, kwa sababu wanaibia. Tena unajua kuna watu wanakosea sana, hawajui. Mtu ataiba au atafanya uhalifu, atasema hii ya serikali. Babu, serikali ni nani? Wanakusanya wapi kodi? Si kwa mama ntilie, si muuza karanga huyu, muuza kahawa, wa machinga, si ndio hao ndio wanaokusanya? Kwa maana ukiibia serikali umeibia wote, na laana yake ni mbaya kinyama. Kuna watu wanajidanganya kwa vile tu labda nitaibia serikali, sijamuibia mtu. Ile ni mbaya kuliko kumuibia mtu, kwa sababu bahati mbaya. Nitolee mfano. Mtu akikuibia wewe, au anaweza akaja baadaye akakufuata, bana nilikuibia nisamee. Naomba nisamee bana, nimeitumia vibaya, au nakurudishia, kwa sababu anakujua. Ukiibia serikali, na maana umeibia Tanzania nzima. Unaombeaje watu huko nani? Umeona? Kwa hiyo kila kitu kifuate. Mimi wasiwasi wangu ni hao watu wenye I can see organized criminals, na watu ambao watatumia fursa hiyo kufanya uhalifu. I hope. Na unaiona Tanzania kuwa na mgawanyiko labda humo kwenye ngazi labda za juu za huko, na ni kama vile ambavyo mataifa mengine tokea labda jeshi linapindua serikali na vingine. Unaiona Tanzania zikatokea kitu kama hicho? Tukiangalia track record ya Tanzania, haina historia ya kupindua, jeshi kupindua. Japokuwa
kuna let's say kipindi cha Nyerere na ilishatokea baadhi ya majaribio lakini hayakutendeka, and since then vyombo vyetu vya usalama vimekuwa vina harmony nzuri sana. Jeshi la kulinda taifa ambao wajibu wake ni wa nje ya mipaka, then tuna ndani kuna watu wa usalama wa taifa, tuna polisi, kuna FFU, kuna maaskari wa magereza na aina nyingine ya vikosi tofauti ambayo kwa pamoja kila mmoja anatekeleza majukumu yake ya ndani na nchi. Sijaona dalili ya of course juzi kuna tulisikia tulichosikia na nilisikiliza majibu ya msemaji wa jeshi. Of course unajua jeshi nao wana mifumo yao, wana judiciary system yao. Kwa hiyo yule kitakachotokea watadili ndani ya jeshi. Kwa hiyo sijui kinachoendelea kwa sababu sina taarifa za ndani kule. Lakini swali lako je, kuona nani, hiyo sijaona. Nadhani ndo hivyo. Sma, umezungumza na ambavyo kuelekea katika haya maandamano endapo yakifanyika kwamba kuna indicators ambao unaziona pengine kuna watu ambao wanataka advantage akafanya vitu ambavyo sivyo. Pengine hasa unaona kuna haja ya jeshi kwa maana vyombo vya usalama kuingilia sasa hichi kitu na kuweza kukizuia kwa namna moja ama nyingine, ama una take ipi sasa katika hilo? Kwa uelewa wangu mimi mdogo, majukumu ya vikosi vya usalama vya nchi yamegawanywa. Jeshi jukumu lake ni la nje ya mipaka. Halitakiwi kabisa kuingilia mambo ya ndani ya nchi. Mambo ya ndani ya nchi yamewekwa kwa polisi, ndo wajibu wao. Na sio majukumu tu, hata training anayopewa polisi, amekuwa trained jinsi ya kukabiliana na raia. Kwa hiyo wanajua jinsi ya kudili na situation yoyote inayotokea ndani ya nchi. Mwanajeshi amepewa training ya kudili na combatant na mwanajeshi mwenzie vitani. Hajapewa training ya kudili na na raia wa kawaida ndani. Kwa hiyo haitakiwi jeshi liingilie mambo ya ndani. Ila the only time ambayo naweza nikaona na nadhani ni sahihi iingilie ndani na ni iwapo itatokea kuna vurugu kubwa kama zilizotokea kwenzetu Kenya. Sawa? Okay. Mimi siongelee kwenye andamana kihalali. Wale ambao instigators ambao wanasababisha vurugu, uharibifu wa mali na vitu kama hivyo. Na ikaonekana labda polisi wamezidiwa. Hapo mimi kwa mtazamo wangu mimi nadhani wanawajibika, japo morally nikisema na morally maana yake moral kwa Kiswahili sio nisema kiungwana. Umeona? Sio kisheria. Wanawajibika kuungwana kuingia kudhibiti mali na usalama wa raia. Sio kisheria. Sheria inawaambia wao deal nje. Sawa? Lakini kuingia ndani ni iwapo kwamba makundi ya kihalifu yatazidi sana kiasi kwamba ikapelekea watu wanavamiwa manyumbani, maduka yanavunjwa, watu wanauliwa na vitu vinaharibiwa. Mimi nadhani wanatakiwa act very fast, na kwa sababu ya kutuliza tu amani, sio kupindua nchi, sio kufanya kitu chochote. Na nadhani mimi hata kesho kutwa kwa generation zinazokuja, iwapo itatokea hivyo alafu hawakuingia kudhibiti, kwa sababu unajua kwa nini hivyo? Hamna watu ambao wanaheshimika kama wanajeshi. Kwa hiyo alafu wanajeshi ndo taasisi ambayo ina wizara zote ndani ya maji. Ina wizara ya uchukuzi, ina wizara ya maji, ina wizara ya chakula, ina wizara ya nini. Ndio maana mara nyingi huwa wakichukua nchi, let's say katika nchi ambayo imetokea, sisi kwetu Mungu ametu hifadhi haijawahi kutokea, huwa wanaweza kumaintain vizuri kwa sababu wana department zote, wana wizara zote ndani. Umeona? Na sisemi ifanyike, ila wasiruhusu
kama kutakuwa kuna wahalifu ambao watakuwa wanasababisha madhara makubwa, wasikae pembeni, kwa sababu hata historia itawahukumu kwamba walikaa pembeni wakati watu wanauawa, wakati mali zinaharibiwa, wakati watu wanabakwa na vitu kupotea. Kwa hiyo, na hiyo ni kwa sababu ya kudhibiti. Unajua wale wanaheshimika, na wale wakiingia kuna kitu kinaitwa martial law. Yes, kuna curfew. Jamani, kutoka ni kuanzia saa 2 mpaka saa 10 mfano tu. Baada ya hapo ikishaingia giza, kila mtu ndani hamna kuonekana. Ile huwa inafunga kabisa wahalifu wale. Yaani ina maana wewe ukitoka nje ya muda huo, wewe ni mhalifu. Wanadili na wewe. Unless una dharura, ndo atakuuliza nini. Kwa hiyo wao wana uwezo mzuri sana wa kudhibiti. Alafu kumbuka wale wanaweza kufanya aerial surveillance, kwa sababu wana drones zao siku za kisasa, wana helicopters, wana ndege. Kwa hiyo wanaweza kufanya aerial surveillance na vitu kama hivyo. Coordination yao is very high. Umeona kwa sababu ya command and control structure ambayo ipo. Kwa hiyo cha msingi tuombe Mungu tusifike huko. Lakini mimi ni sijui niite ni overthinker. Huwa nafikiria mpaka kule, mpaka mbele. Yaani mpaka mimi nafikiria kwamba ndio inapoisha. Yaani hamna kitu ninachokihofia mimi kama kubaki na vacuum of power. Hii iko nje kabisa ya kinachotokea. Lakini kitu kibaya zaidi katika nchi yoyote huwa ikitokea vacuum of power. Vacuum of power ni inapotokea kwamba let's say serikali imeanguka na kiongozi wa juu ambaye ndo alikuwa aliyopo pale ameanguka. Ina maana panabaki wazi, inageuka gombania goli. Kinachotokea kuna makundi mengi, kila mtu anataka ile achukue ile nafasi, huwa inaleta shida. Na nchi zote ambayo imewahi kutokea vacuum of power ni disaster. Nikutolee mfano. Jirani zetu Somalia, baada ya mwaka ilikuwa ni 91 ile 89 91 ilipotokea ile kina Faraididu kuondoka, mpaka leo ile nchi haiweza kutawalika, na kuna makundi mpaka sasa hivi kuna kipande wamejikata sio Somaliland, vitu kama hivyo. Tukienda Sudan, baada ya kuondoka Bashar al-Assad, pamoja na mapungufu yake yote, ikabaki vacuum of power. Sawa? Tumeona mpaka sasa hivi kuna civil war mbaya sana. Kuna viongozi wa kijeshi wawili tofauti ambao wote wanapigania na wanauana kila siku. Sawa? Ukienda Libya, same thing. Baada ya kuondoka Gaddafi, pamoja na mazuri yake yote, pamoja na mabaya yake, ikaacha vacuum of power. Ikazaa makundi ambayo kila sehemu kuna wenzetu wana makabila sana. Kuna makabila yanadhibiti, kuna sijui jeshi fulani linadhibiti, yani kila sehemu inajitegemea. Same thing kwa Iraq. Baada ya kuondoka Saddam, pamoja na mapungufu yake, ikaja vacuum of power. Kaibuka makundi mengi sana. Na hii yani naweza nikataja historia yote, sehemu yote ambayo imebakia vacuum of power. Umeona? Huwa kuna ambayo sasa hivi ukimfuata Mlibya ukimuuliza vipi tumrudishe mwamba yule au anakuambia bora tumrudishe. Kwa sababu gani? Hawakujiuliza ile swali la then kisha kwamba what next. Kwa hiyo mimi umeniuza kidogo, kwa bahati mbaya nadhani nimeenda mbali, kwa sababu that's jinsi akili yangu inavyofanya. Huwa nafikiria yani naenda yani kule. Yani nishafikiria okay, kuna hatua ya kwanza, baada hapa kuna hatua ya pili, kisimikana hivi, itakuja hivi, kitokea hivi, worst case scenario, sijui imetokeaje. Yani huwa nafikiria mbaya mpaka kule. Kwa hiyo worst case scenario ya kutokea ni vacuum of power. Umeona? Lakini turudi huku na vishauri na ninavisisitizia, na mimi kama raia ambaye nina haki pia ya kuambia vyombo vya usalama, naomba wahakikishe wamejipanga vilivyo, kuwe kuna amani, kulinda kila mtu ambaye anatekeleza wajibu wake wa kikatiba. Sawa? Wasiruhusu kukatokea makundi ambayo ya kihalifu yakaanza kuterrorize watu mitaani. Sio Tanzania yetu. Sawa? Kwa hiyo na naomba watu wawe makini sana. Wasikate kipande, waeke sehemu ambayo italeta maana fulani, kwa sababu katika kipande hicho nilikuwa naongelea kitu fulani. Kuna umuhimu wa kupata kwa urefu wake. Yes. Na ile niliongelea maandamano iko kwenye YouTube channel ya DJ Smart, wataelezea utaratibu wa maandamano jinsi ulivyo. Na kwanza polisi wanatakiwa wa deal nazo vipi, kuna protocol zao,
Umeona, na escalation inaendaje na vitu kama hivyo, na hatua gani ambazo zinatakiwa zitumike, na kila mtu Tanzania tumekuwa ni watu wenye amani. Shida ni hivi, ukimwambia Mtanzania mtu wetu wenye amani, wanaona kama unaunga upande mmoja au unataka kuwazuia wenye kutaka kuprotest wanachokifanya hivi. Kuna uwezekano wa kufanya hivi vitu bila kusababisha madhara. Hiyo ndo my point. Yes. Bana, simami nikushukuru sana wakati wako. Bana, shukrani sana. Na ambao wangependa kunifollow kote natumia DJSMA255, DJ Smart 255, Instagram, YouTube page yangu, kuna vitu vingi ambavyo unaweza kufaidika navyo, na TikTok na kwengineo. Mtazamaji wa Bongo Plus TV, kama nilivyokuambia hapa leo niko na DJ Smart, tunazungumza mambo mengi sana. Asante sana kwa wewe ambaye umetufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na of course kama vile nilivyokuambia amejaribu kutoa tu ushauri kwa wale ambao kila mtu amesema kabisa kuandamana ni haki na pia kupiga kura ni haki pia. Kwa hiyo kwa wewe ambaye umepanga kukua katika haya makundi mawili, hakikisha tu kwamba usalama unakuwepo. Unajua pamoja na yote pia lakini kuna kesho yetu pia, na ndio lile swali ambalo alizungumza DJ Smart kwamba then what. Kwa hiyo baada ya yote kutokea pia kuna maisha pia ambayo lazima yaendelee, lazima watoto wakasome shule, lazima kuna hospitali watu wakatibiwe pia. Kwa hiyo maandamano yako yasifikie hatua ama maamuzi yako yasifikie hatua ya kuweza labda ukaharibu labda hospitali na kitu kingine kama hizo, barabara tukashindwa kupita. Kwa hiyo yote hiyo ni katika kuhakikisha tu kwamba amani na kuwepo. Hii ni Bongo Plus TV, mimi naitwa Victor Madaha, bianze kamera alikuwepo Rizki bwana. Asante.